Hello Tanzania, mambo vipi? Tushafika location na huu ndo mti mkubwa ambao una maembe katika location hii. Sehemu zingine ni minazi. Na mnazi mrefu nafikiri kuliko yote barani Afrika utakuwa huko huko. Sasa leo ndugu zangu niweze kushirikisha kitu kimoja. Unajua sasa mkao tunapambana, tutafuta haki, tutafuta nini, lakini sehemu yoyote kama hakuna amani, hakuna usalama, hakuna utulivu, huwezi kufanya kitu chochote. Na hii inaendana na mtu kuwa na uzalendo na nchi yake. Mtu ukiwa na uzalendo na nchi yako, hata kama ni kudai haki, kudai yale mahitaji yako ya msingi, utayadai katika utaratibu. Lakini nchi yoyote, wewe angalia duniani kote, nchi ambazo hazina amani, hazina utulivu, wana shida sana. Hamwezi kufanya chochote. Hamtaenda kanisani, hamtaenda misikitini, hamtafanya michezo, hamtafanya biashara wala shughuli za uzalishaji kama hakuna amani. Na hii nataka iwe hata kwa watoto, kuwafundisha uzalendo, na kama ni kudai haki iwe kwa utaratibu au lolote lile. Kuna sheria, kuna kanuni. Mnataka tufanye kitu fulani, dai kwa utaratibu. Tofauti na hapo, nchi ikishaingia kwenye machafuko, hata mimi ninavyo rekodi hizi video haitawezekana. Uliwahi kukaa kwenye andaki wiki nzima? Uliwahi kumaliza wiki bila kula? Naona. Kwa hiyo mambo haya sio mazuri. Ndugu zangu wa Tanzania, tulinde nchi yetu, tulinde amani, tulinde uhuru ambao tuko nao. Viongozi au serikali yoyote ile huwa inachaguliwa na Mungu, ukiachana na hizi kura. Kama unabisha, angalia watu ambao unakuta huko kwenye madaraka. Hao watu ambao wanagombania madaraka, mtu anaweza kugombania madaraka miaka nenda rudi na asipate. Kumbe kuna serikali ambayo Mungu ashaichagua. Kama amekuchagua kuwa utakuwa kiongozi, itawezekana tu. Kwa hiyo amani na usalama ni muhimu kuliko kitu chochote. Tofauti na hapo, maendeleo yatabaki yasikie kwa watu kwa wenzetu. Na nchi yangu ya Tanzania, sina mashaka nayo kwenye hilo swala. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Kids Generation na watu wake wote. Hii ienee mpaka kwa watoto.